Hello, welcome back. Karibu sana katika YouTube channel yetu and nimefurahi kwamba umejoin kwangu tena. Tukitoka katika video ile ya kwanza ambayo nilikuelekeza ni namna gani unaweza download software yako ya IBM SPSS statistics and actually leo kikubwa ambacho nilikupromise kukifanya ni kukuelekeza namna gani unaweza ukainstall hii software na pia ni namna gani unaweza ukaicrack, kwa sababu hizi software zinalipiwa na zinalipiwa bei kubwa sana. So mostly kwa sisi maisha yetu ya chini huwa tunakimbilia hizi crack software, though sio salama sana, kwa sababu wanaotengeneza hizi crack anaweza kaweka vitu vingine vya kwake kama viruses, Trojan horrors, rootkit na chochote kile kwa ajili ya kuiham kompyuta yako. But I promise you, hii ninachokupa ni safe na viko clean from viruses na those kind of stuffs. So consider to download. Kama haujaona namna gani ya kudownload, unaweza kaona hapo ni zile stages ambazo tulizokuwa tukipitia mwanzo wakati wa kudownload ile hiyo software yetu ya IBM. So now nitajaribu kurudi nyuma na kukuelekeza ni namna gani unaweza ukainstall hiyo software yako. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nimekuahidi kukifanya baada ya kudownload hiyo software, hiyo IBM SPSS. So let's get started. Katika kuinstall, ambacho nitakuomba ni kwamba nifuate step baada ya step, kwa sababu utakapopotea sehemu moja itakuwa ugumu sana kuweza kuicrack hii software. Unaweza ukainstall ukaenda mbio alafu kuna vitu kwa umesahau, mwisho wa siku hivyo vitu vikaja vikakost, ukashindwa kuinstall, kutoa folder lote kwenye kompyuta yako. So hebu tuanzie hapa kwanza, ambapo nadhani inaweza kuwa ni rahisi. Okay, alright. Nadhani unakumbuka sehemu gani ambapo ulikuwa umelihifadhi lile folder lako ambalo umedownload kule kwenye mega account kama nilivyokuelekeza. So langu mimi hapa nalo, ambapo nilikuwa nimeweka kwenye kama unavyoona hapa ni SPSS, ipo kwenye download. So nachokifanya na extract, na nitali extract hapa ndani ya downloads. Do the same, na ninaamini utakuwa na Windows 10 kwa sababu mimi nimetumia Windows 10. Kwa hiyo ukifuatilia kwa Windows 10 hizi procedures kidogo itakuwa rahisi kwako. So folder letu tayari hapa kama unavyoona liko tayari kwa ajili ya kuweza kuinstall sasa. So rudi nyuma hapa, ngoja nirudi nyuma, utaona kuna hii chini baada ya crack, utaona kuna faili hapa chini imeandikwa SPSS statistics. Basi unali run as administrator kama ulivyoona hapo, nime run tayari. Alafu kumbuka ku disconnect internet, hii nilikuwa nimesahau kidogo. So fanya disconnect internet, make sure uko offline, alafu utaendelea kurun. Hiki unachokiona hapa, hii message nimeipata kutokana na nilikuwa sija disconnect internet. So inajaribu kuniambia tu kwamba hey, sina access ya internet. Ukiipa access ya internet itakupa updates mpya ambazo zitakufanya ushindwe kuicrack. So click accept. Baada ya hapo nenda next, usibadilishe chochote, nenda to next, then install. So hapo itachukua muda kidogo kufanya installation,
na itachukua muda zaidi kama kompyuta yako ina specification haziko vizuri. Umeona? So let's wait wakati inafanya installation. Kama nilivyokuambia itachukua muda kidogo. Actually SPSS ni nzuri sana kwa especially kwa wanafunzi ambao wanafanya mambo ya research na kujaribu kuanalyze data na kila kitu. SPSS though kwangu binafsi napendezwa sana na starter wako vizuri kutokana na kile ambacho wana provide. Wametoa storage kubwa sana ya data ambayo naweza nikaweka kwenye hiyo software tofauti na SPSS. So ni nzuri, sio kwamba najaribu kuponda upande mmoja na kupendelea sehemu nyingine, lakini ukweli utabakia ukweli pale pale. Though mtu yote anaweza katumia hii, it is recommended kabisa. Hii ni nzuri, unaweza kuitumia kila kitu. So hapo kama unavyoona imetoa tu command line, au tunaite sio black screen, hiyo ni command line ambapo itajaribu kurun vitu tunaita nyuma ya pazia. Yes, inaanza kuinstall yale mafile, sijui utaona vitu vinapita hapo. Hiyo black and white hata isikuchanganya, madudu achana nayo. Hapo inachokifanya inafanya installation ya mafile kwenye kompyuta yako. Ikishamaliza baada hapo itaendelea na process zingine kama kawaida. So kubwa ambayo nilikuwa nataka kukujuza ni kwamba nategemea sana kuona comment yako hapo chini, ili kuona namna gani tunaweza tukaiboresha hii channel yetu na tukatengeneza community fulani hivi ambayo watu watakuwa wakija wanapata kila aina ya msaada katika technology. So hebu niachie comment yako hapo chini, uniambie ni kitu gani ambacho ungependa mimi nikuletee tena ambacho unahisi kitasaidia watu wengi. Hapa imemaliza. Kumbuka uncheck hii hapa tiki unayoiona, itoe hii tick. Usipoitoa hiyo itakuwa ni shida. Click finish. Baada ya hapo tayari umeshafanya installation. Kwa hiyo utaenda kwenye start, utaitafuta hiyo IBM SPSS statistics, alafu utaenda kwenye more, then baada ya more utaenda open file location. Ukisha open file location, angalia hiyo ambayo iko highlighted, una right click tena, alafu una open file location kwa mara nyingine. So utaona hii ndo sehemu ambayo tunaenda kucrack sasa. Kwa hiyo fungua lile folder lako. Kama una kumbukumbu, kuna folder ambalo ulikuwa umedownload, nililokuambia tulo download wote mwanzo, ambao lipo kwenye downloads of course. Kwa ulifungua hilo folder, ndani yake utakuta sema ndiko crack. Kwenye hiyo crack fungua, utakuta kuna hii folder ambayo nalikopi, ambayo limeandikwa LS ERVRC. Likopi hilo folder, alafu njoo kwenye hii folder ambayo tumeli open location. Paste hiyo ulichokikopi kule hapa, then baada ya hapo click kwenye replace the file in the file location, alafu baada ya hapo click continue. Baada ya click continue, boom, yani ni rahisi kweli, yani kama upepo tumesha crack hapo tayari. So hebu fungua hiyo IBM SPSS uweze kuangalia kuona kwamba je ina run kweli, je naweza nikaandika chochote ndani au ni maneno tu. So ngoja tusubiri hapa inafunguka, kwa sababu ni a powerful software, inachukua muda kidogo kufunguka, inabidi run mafaili mengi. Na nilikuwa nakwambia tu kwamba natarajia kuona comment zenu hapo chini, ili tuweze kuona tutatengeneza vipi community ambayo itasaidia watu, itawapa watu wepesi, sehemu iwe ni sehemu ambayo jamii inaweza ikapata msaada katika masuala ya teknolojia. Niliposti hii kitu kwenye WhatsApp group na kwenye
account yangu ya Instagram. Actually nimepata nani nzuri sana, watu wametaka nitengeneze. Oh, okay, imefunguka. Wow, that's really nice. Ni siku 5904. Anakuambia ni trial ya siku 5904. Can you imagine? Ni kama siku 6000, nyingi sana. And trust me, it's working. Kila kitu kinafanya kazi poa. Look, tabs ziko vizuri, kila kitu kiko poa kama ambavyo tunaweza kuona. I'll try to type ndani ili uweze kuona inakuaje, but all in all kitu kinafanya kazi kabisa. So nilikuwa nakwambia tu kwamba kuna watu ambao walikuwa wakijaribu kuchangia, kwa sababu niliposti hii clip ndogo tu, sio yote, kwenye WhatsApp pamoja na Instagram. Baadhi ya watu wametaka nitengeneze kama tutorial ya namna gani tunaweza tukawasaidia wale ambao hawajui namna ya kuitumia hii IBM SPSS. Kwa tukatengeneza kitu kama tutorial hivi, kuweza kuona namna gani wanaweza wakafaidika. Yep, so ni hayo tu kwa siku ya leo. Ninaamini nitakuwa nimekusaidia walau kwa kidogo, ila nitakuwa nimetoa msaada. So thanks a lot guys, nashukuru sana. Mmekuwa ni nguzo kubwa sana katika kuhakikisha natengeneza video kama hii. So subscribe, naomba share na wengine pia, alafu comment hapo below. Asante sana. See you in the next video.